Jesus, nasubiri malangoni pako, Jesus, nangojea malangoni pako, Jesus. Nasubiri malangoni pako, Yesu. Nangojea malangoni pako, Yesu. Nasubiri malangoni pako, Yesu. Nangojea, nangojea, nangojea malangoni pako, Yesu. Nasubiri, nasubiri malangoni pako, Yesu. Nangojea, nangojea malangoni pako, Yesu. Nasubiri, nasubiri malangoni pako, Yesu. Yeah.
Bye.
na na bosa. Hallelujah. Come on, let's celebrate Jesus once again. Jina la Bwana libarikiwe. Basi na wasalimu nyote asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kabla tuendelee, we are soldiers in Christ team. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maskari ambao tumeamua kuhubiri Yesu. Praise the name of the Lord. Amen. Naitwa Apostle Moses Munyoki. Nimekoka Yesu ni Bwana. Nafanya kazi ya prisons kule Nairobi West. Greetings to my people. The Lord bless you so much. Thank you for tuning in katika Mwangaza TV. Niruhusu niweze kusoma neno la Bwana kwa kifupi alafu tuweze kuendelea. Maandiko nasema katika Waibrania 12 mstari wa pili. Maandiko nasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo maandiko nasema, maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msiche mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa dakika mbili ama tatu, ningependa kukutia moyo wewe ambaye unayetutazama asubuhi ya leo katika Mwangaza TV, ya kwamba kuna mahali ambapo tunafaa kuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Now whatever happens to us is very little, but how we respond to whatever happens to us, that is where the difference comes. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watu wakipatwa na mashida huwa wanaangalia mahali tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini asubuhi ya leo maandiko yanatuhimiza ya kwamba tumtazame Yesu mwenye kuanzilisha na mwenye kuitamatisha imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujaambiwa tuangalie watu. Kuna watu ambao wanaangalia wazazi wao, wanaangalia mabishopu wao, wanaangalia wachungaji wao, na ndio maana wengine wanakufa moyo. Bwana asifiwe sana. Asubuhi leo nataka nikwambie kwamba no matter what you are going through, kuna siku moja nikihubiri mahali nikasema, it doesn't matter what you are going through. It doesn't matter what you are going through. Ndugu moja akaniambia hivi, "Ai pastor, ngoja. For me it matters a lot. For me it matters a lot what I'm going through." Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambia, hata kama even if it matters what you're going through, let me tell you, you have to look unto Jesus. Bible says the author and the finisher of our faith. Bible says for the joy that was set before Jesus. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo kuna kitu kizuri kimewekwa mbele yako. Naomba Mungu akufungue macho uone ni kitu gani kimewekwa mbele yako kizuri ambacho kitakupatia moyo. Siku moja Yesu akasema hivi, alipitia mikononi mwa watesi kusulubishwa kwake, na akaambia Mungu, "Ninaomba
Kama ni mapenzi yako Mungu, kikombe hiki kinipite. Kuna watu ambao wamefika katika level katika maisha, unasikia kujiua, unasikia kukata tamaa. Wacha nikuambie, muangalie Yesu, mwanzilishi na mtamatishi wa imani yako, na utakuwa mshindi kwa jina la Yesu Kristo. This morning, this Monday, this week, look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. The Lord bless you so much. Baba, ni asante kwa ajili ya mtazamaji wetu na msikilizaji wetu. Ninaomba Bwana ukamtie moyo. Wengine wananisikia wakiwa magerezani, wamekufa moyo. Wengine wako mahali tofauti tofauti, wanasikia kukata tamaa. Bwana watie moyo kwa jina la Yesu Kristo. Wacha waone wewe ndiye ulioanza imani na unaikamilisha, ili wakaweze kuwa na moyo. Maandiko yanasema kwamba kuna tumaini kwa mti ambao uliokatwa, maana utachipuka tena. Asubuhi ya leo na kuombea ukachipuke tena kwa jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa, pokea uponyaji in Jesus mighty name. Bwana wabariki sana. Endelea kuungana pamoja nasi tunapoendelea kumwabudu Bwana katika katika station hii kwa jina la Yesu Kristo. The Lord bless you. Hallelujah. Thank you Jesus. Inua mikono yako, mwambie Bwana sitakata tamaa. Mahali popote ulipo, labda uko ndani ya hospitali, madaktari wamesema huwezi ukapona, mwambie Bwana sifi moyo, sifi moyo, sifi moyo, sifi moyo, sifi moyo, sifi moyo. Kalamadosa, ninakataa, sitakufa moyo, nitasonga mbele, tasonga mbele. Palalosianamadosa lepepelia kalabasoka, sitakata tamaa, sitakata tamaa, nasonga mbele. Yesu Mwokozi, falme mtakatifu. Yesu Mwokozi, falme mtakatifu. Yesu Mwokozi, yapi unapitia, mahala popote ambapo upo, wakati unaimba wimbo huu, Mungu anakupatia mwanzo mpya katika maisha yako. Kwa hivyo nataka tuambie Mungu, wewe ni mfalme mkuu mtakatifu katika kila hali ambayo unapitia, vifungo ambavyo unapitia katika maisha. Yesu Mwokozi, mfalme mkuu mtakatifu. Mwokozi, falme mkuu mtakatifu. Sema Yesu, Yesu Mwokozi, falme mkuu mtakatifu. Sema Yesu, Yesu, Yesu Mwokozi.
Leo ni siku njema kwa wengi wetu. Leo ni siku mpya, leo ni siku njema. Mungu anaenda kutenda jambo kwenye maisha yako. Tunapoimba huu wimbo wa leo ni siku njema, wacha Bwana akatende jambo katika maisha yetu. Hallelujah. Amen. Leo ni siku njema. Nimemuona. Piga tu makofi mahali pako. Nimemuona Bwana.
TV, tumaini lako. Ukiwa na biashara yako ambayo ungependa imfikie mteja wako vyema na kwa njia sambamba, zungumza nasi kupitia 0758487904, 0758487904. Mwangaza TV, ni tumaini la biashara yako. Unapozungumza kama mtazamaji, tunakusikiliza na ndiposa sasa tunakuletea neno la kiunabii, mafundisho ambayo yanakupa mwongozo wa kimaisha, matendo makuu ya Mwenyezi Mungu ambayo yataijenga imani yako. Kama kuna pepo baya, pepo tunataka tuikembee, ni pepo ya ulimi. Sema pepo ya ulimi. Kama tunahitaji deliverance, ni deliverance ya ulimi. Kama tunahitaji tubadilike, ni ulimi ibadilike. Kwa sababu kile kinaharibu watu, kile kimeharibu washirika wengi hapa, yes, kile kimeharibu hata wamama wa kanisa na wazee, yes, ni ulimi. Sikia hapa, jiocheni, jitakazeni. Kujiosha si sabuni na maji. Kujiosha ni kuondoa ubaya, kuokoka, kuacha hizo dhambi mbaya, kuondoa hiyo vitu ambazo zilikuwa zinakufuata. Hiyo umalaya, hiyo usherati, hiyo mambo ulikuwa unaondoe, ndio mpatane na Jehova. Uambie Mungu, nataka kubadilika, nataka kuwa kiumbe kipya. Yote kiandaliwa na kanisa la Jesus Winner Ministry Roysambu chini ya Askofu Edward Moi, ni kila siku saa 11 alasiri hadi saa 12 nusu jioni, Jumatatu hadi Alhamisi. Mwenyezi Mungu, Mungu wa majeshi, anasema hivi: jipeni moyo mliofujika moyo, yes, mliokuwa kama mmekufiwa, ndio mliokuwa kama mmegojeka, yes, Jehova ananiambia, ndio jipe moyo, yes, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Neno la kiuna
Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Have you ever praised Jesus like David? Have you ever worshipped like never before? Worry no more. Jiunge nasi Yvonne Kamande. Naiona Kenya nice. Kwenye mashamshame kipindi cha Heavenly Praises. Kila siku kutoka Jumatatu hadi Alhamisi. Kuanzia saa 8 hadi 10 jioni. His praises go up, his glory comes down. Na ukikosa wewe, utachekelewa wewe. Kubeba kitabu chako baba, ikue ushamba ungeni fikia. Unatafuta vyombo vya muziki? Smart Search Limited ni suluhu lako. Tuna vyombo vya muziki aina zote. Speakers, speaker cables, power mixers, keyboards, guitars, drum sets, amplifiers na accessories zingine nyingi. Kwa habari zaidi tupigie simu kupitia 0720 046 100 au 0739 046 100. Smart Search Limited, your trusted sound partner. Kimuma Engineering Systems ha. Ni kampuni tajika katika uuzaji wa bidhaa za stima, zikiwemo batteries, inverters, fire extinguishers, reservoirs, inspools, green posts, miongoni mwa zinginezo. Pia wana huduma za kukuwekea CCTV cameras, access control, remote gates, miongoni mwa huduma zingine. Kwa habari zaidi, tembea kwenye duka tofauti kama vile Nyandarua House, second floor, room number 204, kwenye makutano ya barabara ya Gaborone na Kamae. Pia unaweza tembelea duka la Kema lililoko kwenye jumba la Pwani Guest House, shop number 2, karibu na Sagret Hotel. Kimuma Engineering Systems pia wana duka kwenye jumba la Montana Mall basement, kwenye makutano ya barabara ya Kamae na Gaborone. Pia wanapatikana Gaborone Plaza, ground floor, shop number G1, kwenye barabara ya Gaborone. Kasarani wanapatikana kwenye jumba la Mark Plaza, opposite Kasarani Police Station. Karibu upate huduma bora. Kwa habari zaidi, piga simu nambari 0721-250-846 ama 0712-828. Pia unaweza piga nambari 0797-840-000 au 0723-224444. Kimuma Engineering Systems, security at its best. Usipitwe na vipindi uvipendavyo katika runinga ya Mwangaza. Unaweza kutufuata na kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, like and share. Ukurasa wetu wa runinga ya Mwangaza, tufuate kupitia Instagram @MwangazaTV Kenya, Twitter @MwangazaTV, mtandao wa TikTok @MwangazaTV, YouTube kupitia Mwangaza za TV Kenya. Mwangaza TV, tumaini lako. Biometric fingerprints, metal detectors. Ni hapa, Clean Vision. Clean Vision ni moto. Kila kitu moto. Fire. Kila kitu ni moto. Fire. Clean Vision moto. Fire. Moto moto ya. Kwa mahitaji yako yote ya security, tupigie simu, ongea na
your one-stop shop for security systems. Maandiko katika kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Mwangaza TV, tumaini lako. Tumekuwa tukitukuza Mungu, tumekuwa tukimuhimidi kwa sababu ya yale mengi ambayo yanaendelea kutufanyia. Na nashukuru pia mtumishi kwa neno, asante sana, tumetiwa moyo, tumeweza kuwa encouraged. So kama uko pale nyumbani unafifia kidogo, unaona kwamba mambo hayatendeki vile unavyotarajia yatendeke, lipo tumaini, usikate tamaa. Mwenyezi Mungu anakujua hata katika hali yako, yeye ni Mungu mwaminifu tena sana. Yani leo nitazungumza kwa uchache sana kwa sababu nataka soldiers, yao ni soldiers, wanajeshi ufanya kila kitu, licha ya kuwa kifizikali wao ni kuna jina nilikuwa nataka niwaita lakini nita kwamba wao ni askari ndio, lakini kuna lile jina nilikuwa nataka niwaite, nikaona mmoja wao ameniangalia nikanyamaza. Kwamba wao ni askari ni sawa, lakini pia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu pia hao wanasema we are soldiers of Christ, na tuko nao ndani ya nyumba. Nataka niweze kukaribisha mmoja wao azungumze nasi, atuambie hawa ni akina nani, wametokea wapi, alafu tuendeleze hayo maneno mengine. Karibu sana kaka. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Moses Katoa, na ni mmoja kati ya kikundi hiki cha Soldiers in Christ. Na Soldiers in Christ ni kikundi ambacho kimekuja pamoja ili kuweza kueneza injili katika nyimbo na katika mahubiri, na kufanya watu kujua kwamba Yesu hakika anaokoa pia askari. Pili, amen. Kikundi hiki ni kikundi ambacho kinafanya kitu kinaitwa community policing. Ndio maana ukiangalia katika kikundi hiki tuko na raia pia, ndio ili kusiwe na ubaguzi wa aina yote katika injili. Maana wakati Yesu alitukomboa, alikomboa askari na pia alikomboa raia. Aha. Kwa nafasi hiyo ndio maana tumejitoa ili kuwahubiria na kuambia hakika Yesu alifufuka. Sio kama vile wa askari walisema kipindi kile kwamba wanafunzi walimuiba, lakini tumekuja ku testify that truthfully alifufuka, ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Asante. Ile siri mliweka kwa kaburi asifufuke ikavunjwa. Sasa mmekubaliana kwamba ukweli alichomoka. Kabisa. Asante sana mtazamaji 2914 Facebook page yetu Mwangaza TV, YouTube channel Mwangaza TV Kenya, Go Live Africa, unatupata moja kwa moja, hakisha kwamba unatutafuta pale. Asante sana Gidhua Koine, nimekuona Simon, alright, thank you. Pastor Chege unasema inapenya kabisa, tuned in kutoka Webuye, Bungoma, asante. Apostle Jonah Baraka unasema Tala well represented, alafu anasema you guys are doing a good job, more grace team, shout out to my hubby Baraza on the keys. Hey! Huyo ni bwana ya Nancy Baraza. Bwana ya wenyewe. Wewe mpiga picha. Nichukulia bwana ya wenyewe pale. Songa hivi. Yes. So Nancy, we have to make your sweetheart famous, and we are doing that right away. Ili wenye wanaogopa kutambulisha wenzao waanze kuwatambulisha, si ndio?
Alafu John Muga unasema tuko pamoja. Alafu George unasema hallelujah, watching kutoka Kisumu County, Heart of Worship all the way from Naivasha. Thank you. Na Reverend David Githuka, mpo ndani ya nyumba tena sana la Net Nakuru, naona mpo wengi. Jumbe ni nyingi, lakini nataka nitoe muda wa kutosha kwa ajili ya kusifu Mwenyezi Mungu. Kwa moja kwa moja tuingie katika sifa, alafu baadaye tutarejea na maswali ya Biblia. Twende kazi. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema juu kwangu, nikurejeshe, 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 anasema juu kwangu, nikurejeshe, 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 anasema, anasema juu kwangu, nikurejeshe, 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 anasema, anasema njoo kwangu, nikurejeshe. Nasikia kutoa na sauti yake, anasema njoo kwangu, nikurejeshe. Yaliyoibiwa, yaliyochukua Kurejeshe,
Nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki.
macho jana yamekuwa mapya, nimefanyika kuwa mpya kwa kazi ya msalaba. Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya, tazama yame kwamba swali ni kwamba kama unajua umehesabiwa haki, mbona kila wakati unajihukumu? Hili ndilo swali. Ukijua kwamba umehesabiwa haki, mbona kila wakati unajihukumu? Mbona kila wakati unajificha kwamba unajua wamesema au vipi? Habari zenu? Hamna vipaza sauti kwani? Si tusonge songe hivi. Yule kaka ameenda mbali na mimi sana. Yule mrefu yule. Ampiga picha uko sawa? Yule kaka mrefu alikuwa ameenda mbali sana. Habari zenu? Nzuri. Nataka tuingie katika kipindi kingine tofauti. Niko na dakika ngapi? 20. Nani atakaye nisaidia? Nataka hiki kikundi, hiki kipindi kiongozwe na mmoja wenu. Mnajishuku? Mmehesabiwa haki. Na mmefanywa kuwa wana. Haya, atakaye nisaidia ni nani? Thank you, mpigieni makofi. Sasa tunaingia kipindi cha maswali ya Biblia. Sasa naomba wewe ndio utawauliza haya maswali. Si ndio? Ndio, kama ni magumu muulize yeye, sawa? Akiwa magumu muulize yeye. Haya. Tuanze na swali la kwanza. Unauliza nani kwanza? Unaanza na wanadada ama unaanza na wanajeshi? Tulisema ladies first. Are we okay? Hapana. Hivyo hapana. Hapo wengine watajificha. Ladies first. What do you think? Hapana. Lakini wanaume huwa mnasema kwamba tunawanyang'anya nafasi zenu. Lakini nataka either nianze na gentlemen ama ladies. Hakuna hata sisi sote tuko mwili mmoja ndani ya Kristo, sikatai, lakini unaona uanze na nani? Naona tuanze na ladies, wametulalia sana. Eti ladies first. Ladies mmelalia wa jamaa sana na vile mko wawili tu. Haya, tuanze na ladies basi. Tuanze na ladies. Mm-hmm. Okay. Swali la kwanza. I was on my way to Damascus from Jerusalem when I was converted to a Christian. Who am I? We start with Janet. Huna kipaza sauti? Hauna, tuambia jina. Ngalia pale. Jina, it's your time to shine, you know. Thank you. You're welcome. Asante. Jina langu ni Janet Lucas. Nimeokoka na jibu langu ni Sahuli na kabadilika kuwa Paul. Amepata ama amenoa? Amepata. Mna uhakika? Mtumishi, una uhakika? Nataka urudie lile swali. Kiutaratibu. Kwa utaratibu. Yes. Na nisema kwa Kiswahili. Mtalielewa vizuri. Nilikuwa kwenye njia kuelekea Damascus kutoka Yerusalemu. Wakati nilipobadilishwa na kuwa... Hebu soma vizuri ilo swali vile limeandikwa. Soma kwa Kiingereza kwanza. I was on my way to Damascus from Jerusalem when I was converted to a Christian. Who am I? Sahuli.
Una uhakika? Okay, sawa. Mpigieni makofi. Hallelujah. Amen. We're going to the gentleman. Hili liende kwa the shortest, the shortest in the house. The shortest. Yes. The shortest. Wow. Why was the John the Baptist imprisoned and by who? He was in, oh, my name is Ken Kayangi. John the Baptist was imprisoned by Herod, and it's because of the lady who, the mother to that lady. You know that story? No, we don't know. You tell us. Then tell us the story. The lady requested that the head of John the Baptist be given as a gift in a certain competition. Now, by that time, John was already in prison. So why was he in prison? Oh, he was in prison because of preaching Jesus Christ. Mm-hmm. What do you think? Are you sure? Is he okay? Is he correct? Yeah. That John was in prison kwa sababu ya kumhubiri Kristo. Yeah. That is what he was doing, sindio? Yes. John was preparing the way for Jesus. But there's something that he did ambayo ilimfanya a land. I think I naweza nikajaribu. Yes, please. Kwa majina naitwa Eliandu Msibi, ni mkoka Yesu ni Bwana. Amen. Natumai nikikumbuka vizuri alikashifu mfalme kwa kwa kuoa mke wa ndugu yake. Thank you. That's what I was looking for. All right. Mhm. Back to this. Shida ilikuwa kueleza lakini ungepata half mark. Kikombe cha chai half. Kulikuwa na half mark. Kulikuwa na half mark. Sasa yangepata half. Squeeze is either umepata ama umeanguka basi. Either 1 or 0. Mm-hmm. Now, question number 3 mm-hmm. goes to who? I don't know. Ladies? No, to the instrumentalists. Tunaanza na mzito hapa. Wow. Cameraman, you can zoom on this guy. Mpaka umeletewa kipaza sauti. All right. Our best bassist. Now, the question comes this way. Mm-hmm. What happened to Mary Magdalene before she met Jesus? She was possessed by seven. Sasa wewe umempa mpaka jibu wewe sasa wewe. Hajapata. Hajapata jibu. Hajashika. Hata bado. Oh my goodness, sikupita na wewe. Hajashika. Eh, mtazamaji, huyu co-host wangu hapa amenisoma, I say. Umepata jibu? Bado. Hajashikanisha. Kwanza hata anataka ile swali. Ameshikanisha huyu. Kwanza hata nasema swali. Umeshikanisha. Umeshikanisha. Wacha nikuulize swali lingine. Hilo umeshikanisha hilo. Oh, hilo umeshikanisha hilo. Umeshikanisha. Ah, hilo umeshikanisha hilo. Ah, wewe koho sasa. Unajua tuko Kenya na kuna kuoga na mwa Kenya kidogo. All right. Haya, nataka unitajie soldiers watatu katika Biblia. 3 soldiers in the Bible. Bible. Yeah. Atuambie jina. Majina yangu naitwa Zombo Simon. Nimeokoka na mpenda Yesu. Amen. Maskari watatu katika Biblia. Mhm. Wa kwanza. Mhm. Unasema pass. Kwa kweli nimewasahau. Hai. Tunaenda kwa instrumentalist 2. Kazi kwenu, pitisha kusaidiana kupitisha kile kipaza sauti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njoo. Ili aweze. Kwa majina naitwa Martin Kazungu, nimeokoka, Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Mimi nashiriki katika kanisa la Dominion Chapel kwa pamoja inako under Bishop Ability. So 3 soldiers ambao naweza kuwa naweza kumbuka kwa haraka. Daudi alikuwa mwanajeshi. Mhm. Umepata. Wacha kujishuku umepata. Wa pili Paul pia alikuwa mwanajeshi. Paul mgani? Sauli mwenye alikuwa mate. Alikuwa mwanajeshi baada ya kuwa Mkristo. Kabla kuwa Mkristo. Sasa unajua hizi sema Paulo. Sauli. Sisi tunazungumzia katika kitengo cha Wakristo. Sauli hatumjui. Wacha kaka akusaidie. Naomba msaidie kipaza sauti.
mwanajeshi mwingine. Daudi alikuwa mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anataka utazame hapo. Hiyo ambayo amesema Daudi ni hicho kipaza sauti sawa. Changu kinasikika vizuri? Mnasa sauti tafadhali kishughulikie. Daudi ashatajwa. Mwingine? Ah, msimu tawafukuza darasani. Haya. Paulo. Paulo alikuwa mwanajeshi baada ya kuwa Mkristo. Ndio. Mtumishi, confirm that. Alipigana vita wapi? Paulo alipigana vita gani? Labda anasema vita vya imani. Vita vya imani alipigana. Lakini tunataka kuzungumzia vita physical war. Physical hakuwahi pigana wakati ameconvertiwa. Si ndio? Haya. Alikuwa akipigana kama hajaokoka, ananyanyasa. Sasa sisi tumeingia kwa Kristo ama kwa wale walikuwa wacha Mungu sasa. Nataka watu wawili. Aidha unaweza taja kutoka agano la kale ama agano jipya. Daudi alikuwa mmoja. Daudi. Ehe. Daudi alikuwa mmoja. Ehe, mwingine? Hai. Anasema pass. Amesema pass. Kaka wewe itabidi umekuja hapa. Tunataka kudhibitishia your sweetheart kwamba indeed you here, si ndio? Bwana asifiwe. Amen. Iko sawa. Majina naitwa Kelvin Barasa. Nimeokoka. Amen. Askari ama wanajeshi wa mbinguni. Wenye walikuwa mbinguni hizo enzi. Wa duniani. Wa duniani, asi wa duniani. Kwa sababu wa duniani ni si ni sisi. So ni Samson. Na Goliath. Amepata ama amenoa? Soja, wakati ambapo nazungumzia soja, nataka mnipe majina ya yule jamaa ambaye alikuwa katika nafasi ya kuongoza kikosi kwenda vitani. Samson alikuwa anapiga vita vyake mwenyewe. Okay. Sijui kama mmeelewa. Yaani yule jamaa ambaye ameweka katika nafasi ya kuongoza kikosi, kama Daudi alikuwa anaongoza vikosi, wanaenda vitani. Sasa nitajie majina mawili ya watu wengine ambao walikuwa wanaongoza vikosi wanaenda vitani. Joshua, umepeana, Sijapeana, Joshua. Mwingine atajwa na mtu mwingine. Mwingine atajwa na mtu mwingine. Simon yako hapa, msaidie hiki. Ama Caleb. Aha. Gideon. So unaona nimewapa. Yeah, because a soldier you must be leading, you know, unaongoza kikosi akwenda vitani. Si hapo sasa nimewapa mpaka nikawapa majibu. Haya, hilo swali lingine ambalo tunatamatisha nalo, watakaje? Aha. Mnaomba msonge hivi. Hivyo. Asante. Haya. Question number 5 and the last question. Last question. Mm-hmm. Sasa sijajua hapa leo. Wewe tunaanza na dada. Dada. Mm. 5 qualities of a good soldier according to 2 Timothy. Good. 5 qualities of a good soldier according to 2 Timothy. Ama tukutolee hiyo according to 2 Timothy tuambie qualities of a good soldier. That is better. Strong. Yeah. Should be strong and courageous. That is according to what? To which segment in the Bible? The story of Joshua. Okay. Mwingine ajibu. Mtumishi tumefika kwako. Na unajua pia utajibu, usifikirie nitakusahau. Utajibu? Haya. Quality number 2. Trustworthy kama nani? Because we are relating our nini na the Bible. Trustworthy kama nani? Labda like David was a man who could be trusted even by God himself. Yes. Okay. Another quality? Wacha nitafute swali lingine, Another quality, yes. So must not look back. Like that who? Is according to 2 Timothy where you just quoted. All right. Paul says they must not look back. Yes, that's true. Tumefika kwako, imagine. They should be skilled. Skilled according to what definition in the Bible? David when he was in the
was he a soldier then? But he was preparing himself. So yes, but then when he began as a soldier, he was already skilled because he prepared earlier. And for those ambao walikuwa wanachaguliwa like the days of Gideon akaambiwa enda uchague, narrow them down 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 down, that those qualities ambazo God alikuwa na state anasema kwamba wawe watu wa aina hii aina hii aina hii. So what are those skills? They should be, can I help you? I think one of the quality that Gideon looked at was readiness. They should be ready for battle. Okay. In case of an ambush. And that's why when he took them to take water, yes, he expected them to take water in a way that when an enemy comes and ambushes them, they will be able to hit the enemy and combat the enemy. Okay. Yeah. Nice one. Unataka kuongezea? Nataka niongezee. Tumefika hapa. Maybe the last one, a good soldier should know how to engage skillfully with the weapons that he's using. This one we get in Ephesians 6 from 10. Kuendelea. Put on the full armor of God. Sure. All right. Aya, 2 Timothy chapter 2 verse 1 to 4. You therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. Apo mmepata point? Yes. Mmepata? Yes. And the things that you have heard of me among many witnesses, the same commit you to faithful men. Mmepata apo? Who shall be able to teach others also. So a good soldier should be what? A trainer. Sindio? You should be able to teach others. Otherwise, you could not be attention and you're not showing us what to do. We should be able to teach. If you're telling us no going back, we should look at you and follow you. See, you know, must retreat na wewe mwenyewe ulisha retreat umerudi. Yes. You know, that is what Timothy anatuambia. You therefore endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. No man that wars entangles himself with the affairs of this life. Oh, yes. So you should be set apart as a soldier. All right. That he may please him who has chosen him to be a soldier. Why did I choose that? Because all of you are soldiers. I say you're soldiers because that is who you call yourself. You may not be a physical soldier, but you're a soldier of Christ. Sindio? Mnapiga hatua kila wakati. You know, so what are you supposed to do? How are you supposed to carry yourselves? Kama you acting the way una act. Jua kwamba the walls have eyes ama ears. Sindio? You may not even know ni nani anakuona. Lakini anakuona anasema, "Kai, who babes who anaongoza praises?" Nani huyu wako hapa? You know, then you cannot come waambie mtu tuendeni kwa Christ. Because already kwenye unamuelekeza anasema kama ni huko wacha kukae. That's why I chose that because you guys are soldiers of Christ. Finally, thank you so much guys for coming. Mungu awabariki sana na awatende wema. I want to get a final remark briefly kutoka kwa instrumentalist mmoja. Kutoka kwa raia mmoja, sisemi ati nyinyi si raia, nyinyi ni raia, sio? Lakini kwa raia mmoja hapa kuna raia watatu, alafu kuna tunapata karao moja. Tuanze na soldier. You guys are double soldiers, so can we get nice. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunashukuru Mungu sana kwa wakati kama huu. Kwa jina nitarudia, ninaitwa Eliandru Msibi Ocho. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amen. Na ninaimba kama nimeokoka. Amen. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa wakati mzuri ambao tumekuwa hapa. Tunajua kwamba Mungu ametupatia nafasi nyingine tena ya kuweza kumuinua katika maisha yetu, na tunajua kwamba kwa njia nyingine Mungu ataweza kubarikisha maisha yako. Na kama kuna jambo ambalo unaona kana kwamba halijakuwa likiendelea vizuri, tuna imani ya kwamba kwa sababu ya imani yetu katika Kristo, Bwana amekutendea. Asante sana. Amen. Hamwezi mpigia makofi? All right. Who is doing the representation between the three of you? Mbona unawachagulia? Okay. Praise the Lord. Amen. My name is Ken Kayange. Love to be here. Amen. I want to say thank you so much to Mwangaza TV for giving the soldiers in Christ an opportunity to represent Christ. Amen. Because for a long time, soldiers have been known for tear gassing people. True. Soldiers have been known for handcuffing people
and arresting them and taking them to places where it's unknown. But we want to tell people that soldiers can also represent Christ. Amen. And soldiers can also know God. Amen. So thank you so much. And for every viewer who's out there who's going through stuff, I want to tell you that it is well with you. Amen. And God is about to do something new. Amen. Thank you. He's already doing something. And atuambia, behold, I'm doing a new thing and it is happening now. So who is doing the representation from your end? Umechaguliwa. Hallelujah. Amen. Majina yangu ni kama vile nilivyosema, Zombo Simon, nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Mimi nitasema kwamba asanteni sana wasikilizaji na watazamaji ambao mmesikiza kipindi hiki cha asubuhi ya leo. Tunajua kwamba mahali ulipo umebarikiwa sana na nyimbo za injili, mahali ulipo umeinuliwa kiroho, na hii wiki tunaitabiria kwa wiki ya baraka katika maisha yako. Amen. Tunakataa umwekaji wa damu, kila ajali tumezikataa katika jina la Yesu Kristo. Mm. Umalize mwaka salama, tupatane tena katika injili ya Yesu Kristo kila siku ya Jumatatu. Tazama kipindi hiki kinachokujia kupitia Mwangaza TV na mdada wetu hapa wa nguvu kabisa Celestine Waka. Amen. Mungu awabariki sana na kikosi kizima cha Soldiers of Christ. Mungu awabariki pia, awatende mema kabisa pale mahali mnaona kwamba umepunguza. Mungu awajalizie kabisa kabisa. Amen. Na tuzidi kunyenyekea ili Yesu ainuliwe ndani yetu. Amen. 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 And amen. Asanteni sana kwa kukaa. Mungu awabariki sana, watende wema. We are highly honored to have hosted you guys today. Najua mlikuwa na shughuli zenu, mmeziacha, labda hata kama mkuwa na shughuli, labda mmekuwa kazi and you tired, but then you guys are here, so tuna kila sababu ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu. And of course kuna jeshi ambalo limeshughulikia likahakikisha kwamba kipindi hiki kinaenda hewani. Asanteni sana. May the Lord bless you and do you well. Next time palipo majaliwa, hopefully next year we are going to do a show from prison, hopefully. Amen. Amen. Kabisa. Karibuni sana. Naomba tuweze kushiriki neema. And now may the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen and amen. God bless you and do you well.